Tukianza basi moja kwa moja, kaunti za Mlima Kenya zinaonekana kusuasua katika shughuli nzima ya usajili wa wapiga kura wapya iliyoanza siku saba zilizopita. Kati ya kaunti 10 ambazo zimeorodheshwa kuwa na wasajili wachache zaidi, kaunti 7 zinatoka katika eneo la Mlima Kenya. Kennedy Murethi analikunjua jamvi la NTV jioni Jumatatu hii kwa uketo wa taarifa hiyo. Tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini sasa inawarai wa Kenya kutia shime katika usajili wa wapiga kura wapya, huku tathmini ya wiki ya kwanza ya usajili ikitoa taswira ya Wakenya ambao wanajitia hamnazo katika kujisajili. Katika taarifa kwa wanahabari, IEBC inasema wiki ya kwanza ya usajili nchini kote imesajili Wakenya 1,202,518 tu. Lengo la IEBC kila wiki ni kusajili wapiga kura milioni 1.5 ili kufikia azimio la wapiga kura milioni 6 kwa kipindi cha mwezi mmoja. Kati ya waliosajiliwa, kaunti zifuatazo zinaongoza. Kaunti ya Samburu ilikuwa na lengo la 1,027,059 ilhali imeweza kuwasajili watu 2,128. Kaunti ya Elgeyo Marakwet inafuata, kwani lengo lake ilikuwa kuwasajili wapiga kura 1,058,859 ilhali imeweza kuwasajili wapiga kura 3,889. Kaunti ya Wajir inafunga orodha ya tatu bora, huku lengo lake likiwa kuwasajili wapiga kura 1,052,923 huku ikiwasajili wapiga kura 3,489. Kaunti zingine ambazo pia zimeweza kuwasajili wapiga kura wengi ni Pokot Magharibi, Mandera, Nandi, Baringo, Narok, Turkana, huku Tana River ikifunga orodha ya 10 bora. Kaunti zifuatazo bado zinajikokota. Kaunti ya Mombasa ilikuwa na lengo la 1,190,237 ilhali imewasajili wapiga kura 4,486 tu. Kaunti ya Nairobi ilikuwa imeratibiwa kuwasajili wapiga kura 1,732,568 ilhali imewasajili wapiga kura 16,151. Kaunti ya Kiambu inafunga orodha ya idadi ndogo ya wapiga kura waliosajiliwa katika wiki ya kwanza, huku ikiwasajili wapiga kura 2,334. IEBC inakiri idadi hii inavunja moyo, na kwa mujibu wa taarifa yao imewaajiri Wakenya wahamasishaji ambao lengo ni kuwarai wakazi kujisajili katika maeneo bunge yote 290. Katika kaunti ya Homa Bay, wanasiasa walipiga densi, wakaweka tofauti zao za kisiasa kando, huku wakizunguka katika maeneo tofauti ya kaunti hiyo kuwarai wakazi kujitokeza kujisajili. Kwao la mno ni kuhakikisha kura za kinara wa ODM Raila Odinga wakati huu zimetosha kumfikisha Ikulu. Believe if we give Raila Odinga that amount of kura and also others from other parts of this county of this region, he will be able to have a serious bargain with other people. We have a target which we are calling 650,000 strong. Homa Bay must move from 476,000 registered voters to 650,000 registered voters by the end of the mass registration process. Lakini licha ya IEBC kusema shughuli hii inaendeshwa kwa uwazi ufaao, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametilia shaka shughuli hiyo, akidai upo ulaghai katika usajili. Wakili Chebukati, na kuuliza utoe taarifa useme ile BVR voter registration kits umetoa ngapi Kenya nzima, na zipi zimeenda sehemu gani, kwa sababu kuna wengine wamepeleka pengine ndio, you know, this is it, it's also corruption, you can corrupt voter registration, unapeleka sehemu fulani na wengine wanaangaika. Kennedy Murethi, NTV.